Majengo yetu ilikuwa mzuri sana. Mtu mmoja huyu aliingia Majengo. Na sitamsamea mpaka kesho kwa Mungu kwa sababu yangu alendaga kwa sababu yake. Daktari ni ndugu yangu na hiyo kitu inaniuma. Kila siku daktari padote anatajwa. Roho inaniuma vibaya sana. Please. No. Tusaidieni. Warudi. Sisi, tunahakikisha sisi wa mama, tutawasaidia watoto wetu au wamebaki. Tuko na wao za baba, hawataenda tena. Naona tu kijana wangu anatoka mimi wa mkono juu hivi. Nisame, ile nisame, naona ile tu vile, si unaona hivi. Wanakuja na kuja kufika hapa kwa mdango alivunjika hivi na kampiga ile kichwa yake kafunguka hivi. Juu, eni, kila saa ukisikia unasikia Waislamu ndio wanashikwa. Kila saa ukisikia unasikia Waislamu wanashikwa. Please, sisi ni wa Kenya. Tuende kwa mwani ya Kenya. Nitakuletea shida, kuniambia tuende huko na ndoa. Sababu naogopa huku bado tunafaa. Tunafaa. Huko hapa tu karibu si mbali. Mpaka sasa hata shule mtoto anakataa kwenda shule. Aniambia nyanya ndaenda shule na anaonekana. Naona vile tulitoa. Alikaa shimo la tewa mwaka mmoja na miezi. Fuata hii grupu juu nione ni nasaidia uwangu. Uwangu mdogo pia watumi ya sayo ni mbatuna ye. Lakini ningetaka wa mama ambao wako hapa, mshikane na mshike kitu kama yenye. Na itawasaidia juu bado hapa watu wengi wako na watoto.